Swali alilolitaja ambako una wewe ndio umeuliza kwa zinapatikana kwa watu wanazo makaratasi tayari yamesha. Hapo hilo ni moja kwa moja ambalo ni moja wapo ya malalamishi wewe ambao utaweza kuyapeleka kwenye chama. Lakini watu huwa wanachelewa. Kuna muda ambao umepita tayari tarehe 22. Ilikuwa vyama vyote wawe washasuluhisha matatizo yoyote yaliyotokea siku 30. Sasa hapo ikiwa wewe mbio wakimbia kwenye magazeti badala kukimbia kwenye chama, hata ukenda kwenye jopo hili hawatukusikiza. Lakini hawatukusikiliza kwa sababu wewe hukuanza kwa nini chama. Lakini tatizo nini? Kile chama hakifikiki. Hapo la hapo nakataa kwa sababu wengi, ikiwa kila chama kama sisi paka mashinani tumeweka hivi vitengo vya EDRC internal dispute resolution election resolution committee ziko mpaka pale mashinani. Sasa ikiwa wewe pale ziko kwenye county na hukwenda pale, unataka kukimbilia Nairobi, halafu mwishowe utakuja kupoteza ukienda kwenye jopo hili. Atakuuliza swali la kwanza, umekwenda kwenye chama kwenye dispute resolution tayari. Mimi naamini kwamba hizi kesi zimekuja kwenu. Wengine mpaka wamewaambia kwamba tumekwenda kwenye chama hatujasikizwa.